matendo yako yameonekana, ulinganishwi na mwingine, uinuliwe milele Baba, umaminifu mukamilifu, ahadi zako huzitimiza, uabudiwe Bwana wa majeshi, uinuliwe milele yote. Bwana asifiwe. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo nakukaribisha tena katika kipindi hiki cha asubuhi cha neno la Bwana la kukutia moyo katika maisha yako. Ninaitwa Patrick Oma, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Karibu tujifundishe neno la Bwana asubuhi ya leo. Kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo ni juu ya maombi. Maana maisha ya Mkristo hayawezi kufaulu bila maombi. Ukiwa muombezi utafaulu katika maisha yako. Nataka tujifundishe neno hili. Jambo la kwanza kuhusu maombi. Kuomba huonyesha uhusiano wenye afya kati yetu na Mungu. Maombi ya Mkristo ni jambo linaloonyesha maisha ya Mkristo ya afya na Mungu, muumba wake. Maombi ni kitu cha muhimu. Biblia inasema kwamba Yesu aliomba. Kisoma kitabu cha Ibrania mlango wa 5 mstari wake wa sita na wa 7. Biblia inasema siku zake za mwili alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Yesu aliomba. Mchana alihudumia watu. Usiku akawa wa kujitenga kutafuta Mungu. Na maombi ilisababisha Yesu kuhudumiwa na malaika na Roho Mtakatifu, Mungu akimtia nguvu. Nataka kusema kwamba hauwezi kufaulu katika maisha yako bila maombi. Maana neno la Mungu linatuambia kuomba huonyesha uhusiano wenye afya kati yetu na Mungu. Kila mwamini anapaswa kuwa na hamu ya kweli moyoni ya kutamani kuzungumza na Mungu. Ili ufaulu katika maisha na umuone Mungu katika maisha yako, unahitaji kuwa Mkristo ama mpendwa wa maombi. Jifunze kuzungumza na Mungu kila siku na kila wakati. Maana katika kuomba unamkabidhi Bwana maisha yako, unamwalika Bwana katika maisha yako, na kwa njia hiyo utamuona Mungu katika jina la Yesu. Hakuna jambo lolote lisilowezekana katika Mungu. Biblia inasema mtu anapoomba mara atathibiti maisha yake. Mtu anapoomba kila mara atathibiti maisha yake ya maombi na hamu ya Mungu zaidi. Ikiwa uhusiano wako na Mungu ni mzuri, basi hamu ya kuongea naye itakuweko baadaye. Tutazungumzia jinsi dhambi na uasi kuharibu maisha yetu na maombi. Dhambi tu ikiingia katika moyo wako ndiyo inaweza kusababisha uhusiano wako na Mungu kwa njia ya maombi ikatike. Lakini nataka kukuambia kwamba mpendwa, ili uwe na uhusiano mzuri na Mungu, uwe Mkristo wa maombi na usiruhusu dhambi katika maisha yako na utafaulu. Shetani anapata nguvu katika maisha yako, anaweza kupata nguvu katika maisha yako kwa sababu ya kujitenga na maombi. Lakini ukiwa Mkristo wa maombi utafaulu katika jina la Yesu. Yesu aliomba, Mungu akamsaidia, na aliomba mpaka msalabani. Maandiko yanatuambia ya kwamba hata akasikia kiu. Yesu akiwa msalabani hakula na hakunywa. Hii ni kumaanisha kwamba hata alikufa akiwa mwenye maombi. Lakini ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Aliambia wale wanawake waliomfuata ya kwamba msinililie, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu ukiwa muombezi. Nataka kusema Mungu akubariki na Mungu akuinue na uwe mpendwa ama Mkristo wa maombi kila siku katika maisha yako. Mtwike Bwana haja
za moyo wako na matamanio ya moyo wako, naye Mungu ataonekana katika maisha yako kwa jina la Yesu. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu ninakabili mpendwa mtazamaji mikononi mwako. Asubuhi ya leo Bwana, ninatangaza ya kwamba Mungu kampatia neema na kibali mbele zako katika jina la Yesu. Msaidie Bwana kusimama katika maisha ya maombi. Msaidie Bwana kwa Roho Mtakatifu asiwe mdhaifu katika maisha yake katika jina la Yesu. Nakemea kila aina ya mapepo na maroho wachafu wa kuinuka kinyume cha maisha yake na nyumba yake na maono yake katika jina la Yesu. Naomba Bwana umfanikishe mpendwa huyu mtazamaji, usimame na nyumba yake, simama na kazi yake, simama na mume wake, simama na mke wake. Naomba Bwana usimame na watoto wake, na Bwana uonekane katika maisha yake kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza na mwenye mamlaka. Yesu, lidumu katika maombi. Naomba Bwana hata mpendwa mtazamaji Bwana ukamsaidie apate kudumu katika maombi kwa utukufu wa jina lako, ndio uonekane na ukatende makuu katika maisha yake, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki. Ukitaka kutupata, tunapatikana hapa Kandui. Ukifika pale Sireji unapanda, kama yule unaenda Kibabii hapo Opos Ford Kenya, kanisa liko hapo la Full Gospel Churches of Kenya. Ukija hapo utatupata asubuhi kwa mwenye glory saa 11 mpaka saa 12. Lanja wa kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Friday tunapatikana kanisani saa 6:30 mpaka saa 8 kasoro dakika 15. Yaani sali moja tuko pale katika maombi, na ukija tutabarikiwa na wewe katika jina la Yesu, na hakuna kisichowezekana. Karibu, Mungu akubariki na kutende mema. Amen. Zote ni zako Baba. Wanyama wa porini wako Enoa, wakisema wewe mfalme, hakuna mfalme zaidi yako. Uabudiwe milele yote. Wakaniona mimi sifai, wazazi wangu walinikana kwa sababu ya tabu zangu. Lakini wewe Mungu eshie, ukaniokota ukanifanya nimekuwa mwanao, ndio maana nakuabudu. Baba, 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 baba